Habari ya pili, habari ya pili. Rubani Mwenza mzaliwa mwaka 2013. Rubani Mwenza mzaliwa wa mwaka 2013. Wanasema ndoto ya Rubani ni ndoto inayootwa na watoto wengi sana, akiwemo huyu Gharaf Shema wa Uganda mwenye umri wa miaka 10, ambaye tayari amepata bahati ya kuanza kuisogelea ndoto yake kwa uhalisia kabisa. Ameanza kutumia na kuzunguka na ndege akiwa na umri wa miaka 10.